Hey guys, karibuni kwenye channel yangu. Karibuni tutayarishe milo kikombe kimoja. Kwanza kabisa utaanza na kuchemsha maziwa. Kisha uongeze maji na uyache yote yachemke. Baada ya kuchemka utaweka kwenye kombe. Sasa maziwa na maji yako tayari. Na milo pia iko pale pale tayari. Hapa ni kuchanganya tu, uteka kiasi. Na ni ukoroge. Na kama haitatosha pia nitaongezea. Unaweza serve milo yako na biscuit, unaweza serve na mandazi, unaweza serve na kaimati. Inategemea na wewe mwenyewe. Thank you for watching.